kuna watu wanasema sisi hatuheshimu rais. Sasa jamani, ikafika ya kwamba mtu kama Gladys Wanga tulikuwa hapa na rais akasema sijui rais anajikuna wapi. Atisasa huyo ndio kutuonyesha jinsi ya kuheshimu rais jamani. Dunia ipasuke ama isimame nishuke. Sisi ndio tulimuingiza rais katika hii kiti. Tulimchagua 2013. 2017 tukamchagua mara mbili. Na hii mradi ya BBI tulikuwa na wasiwasi. Sababu hii ni mradi ambayo tukaona pale mbele inaongozwa na wale watu walikuwa na wanatukana na rais. Sasa tulikuwa na wasiwasi. Lakini rais ametuongelesha na ametuambia vile Musa aliambiwa na Mungu, msikuwe na wasiwasi. Niko mbele yenu. Na sisi tumeheshimu rais, atuambia bora huko na imani, na sisi tuko na imani na wewe. Na ndio tumesema ile tangatanga inaenda Mombasa hii Jumamosi, tutatangatanga huko. Ile itakuja Kisumu, tutatangatanga huko. Na ile BBI sisi tunaunga mkono ni ile ya Bomas, na hiyo ndio BBI ya Uhuru Kenyatta. Hatujui ingine. BBI ya Uhuru Kenyatta ni BBI ya Bomas. Hii ingine ya watu wa kutafutia vyeo, kwa sababu tunataka ikifika mwezi ya sita hii tule tumalize. Turudi kuangalia mambo ya kahawa, majani chai, biashara, mahasola, mambo ya siku maza tuangalie.